Nilipata ajali. Ni kwamba gari ilipita kwenye mguu wangu nikiwa nimeanguka, nikiwa naendesha viatu vya matairi. Asilimia 99 ya watu ambao wanakuja gym wanakuwa wengine either wana stress, wengine wana matatizo. Kipindi takuwa kuna mtu kwenye jamii iliyokuwa imenizunguka alikuwa na matatizo ya moyo, alikuwa anapata matatizo ya kimwili, lakini kila tulivyokuwa tukitembea kwenda sehemu mbalimbali walikuwa wanatuambia kwamba mazoezi na mlo kamili, balanced diet, ni vitu ambavyo vina uwezo wa kurekebisha maisha ya mtu. Mwili wenye nguvu hujenga binadamu mwenye nguvu zaidi. Mazoezi ya mwili hayajengi tu misuli yako, bali huimarisha nidhamu yako, huongeza kujiamini na kukupa nguvu ya kuongoza, kulinda na kujitokeza kikamilifu katika kila eneo la maisha yako. Mtu anayetaka kukata tamaa, kitu cha kwanza anakuwa na visababu. Ukishaona mtu ameanza kuuliza maswali au ameanza kusema kwamba kitu anachoenda kufanya kuna watu wengi wanakifanya, ameanza kuleta maswali ambayo hayaeleweki, sijui nitaweza, jua kwamba huyo mtu amefika hatua ya kukata tamaa. Huyu mtu kumrudisha kwenye reli, kitu cha kwanza ni kuongea naye. Sababu personally I believe kwamba gym 70% mtu anahitaji maongezi kuliko mazoezi, sana sana kipindi akiwa ndipo anaanza mazoezi. Ndio maana tunasema kwamba tunataka tuwe physically fit and psychologically settled. Kwa hiyo ukishaongea naye ukamwelezea zile process ambazo yeye alikuwa anaona kwamba ni swala gumu sana, anakuja kugundua kwamba ni swala ambalo linawezekana, ni swala jepesi. Watu wa design hiyo ni wengi sana, na naweza nikasema kwamba kwa mtazamo wangu binafsi, asilimia 99 ya watu ambao wanakuja gym wanakuwa wengine either wana stress, wengine wana matatizo, yani ambayo yanawapush. Yule 1% anaweza akawa ndio mtu anayefanya mazoezi akiwa yanatoka moyoni. Kwa hiyo yes, watu hao wanaokuja wengi wao wanakuwa na matatizo, lakini ni matatizo ambayo tunatatua na yanaisha kabisa. Kitu cha kwanza unaweza tukaangalia mwili wake au appearance yake. Kutojijali. Pia tunaangalia pia maongezi yake. Mara nyingi anakuwa na maongezi ambayo yako negative. Kama mtu anasikiliza mziki pia anakuwa anatamani mziki ambao upo negative. Kwa hiyo ukimwangalia lifestyle yake yote kwa ujumla, unaona kabisa kwamba ni kupotea, sababu kila kitu atakuwa negative. Watu wengi wanaacha safari ya fitness kwa sababu 3: why, when na what. Why, mtu anajiuliza, hajui ameanza safari ya fitness, lakini kwa nini ameanza? Hapo ndipo wengi hawajui kwamba amekuja kupunguza mafuta mwilini au amekuja kupunguza uzito. Lakini when huyu mtu akifanikiwa kupita ile stage ya kwanza, akaingia kwenye stage ya pili ya kuanza kufanya mazoezi, hajui lini aache kufanya mazoezi. Kwa hiyo huyu mtu anajikuta amefanya mazoezi mengi na overtrain, mwisho wa siku hapati matokeo na anakata tamaa. Then tunaenda kwenye sababu ya what. Huyu mtu hajui kitu gani nifanye baada ya kufanya mazoezi. Stage ya kwanza ameipita, ya pili ameipita, lakini hapa kwenye ya 3 anafeli, hajui nitafanya nini
baada ya mazoezi ili niweze kupata matokeo. Kwa hiyo hawa watu kwa sababu hizi tatu wanajikuta wamekata tamaa na wameacha kabisa swala la mazoezi. Watu wengi wakiacha mazoezi wanajipa moyo kwamba maisha yatakuwa sawa, maisha yatabadilika. Lakini nataka ujiulize hili swali. Kama umefanya miezi miwili, umefanya miezi mitatu, lakini hujapata matokeo, je, ukiacha ndio utapata matokeo? Mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo mtu atapambana na nafsi yake ile siku ya kuanza. Na mimi binafsi nadhani ndio vita ambayo ni ngumu zaidi ya kuanza. Kuweza kupata ule moyo wa kustep na ukachukua step ya kwanza ya kubadilika. Kusema kweli, vitu vingi vimetokea, vingi sana ambavyo vimetaka mimi kunikatisha tamaa binafsi, lakini sitosumbuka hata kuvizungumzia, sababu haubidi kuwa na kitu chochote kwenye maisha ambacho kinabidi kikukatishe tamaa ya kutimiza ndoto yako. Kwa hiyo huwa naviweka pembeni na kabiliana navyo na naweza kusonga mbele. Kuna kipindi nilikuwa kijana, lakini bado nipo kwenye hii sekta ya fitness. Nilipata ajali, na ile ajali ni kwamba gari ilipita kwenye mguu wangu nikiwa nimeanguka, nikiwa naendesha viatu vya matairi skates. Lakini baada ya hapo nilienda hospitali, na nilivyotoka hospitali ilikuwa inanibidi niendelee na kazi, lakini pia nilikuwa inabidi niendelee na mazoezi kujitibu mwenyewe, sababu mimi ndio Dr. Fitness. Sasa nitaenda kwa daktari gani mwingine? Kwa hiyo kipindi hicho kilikuwa kigumu sana kwangu, na niliweza kujirudisha taratibu na ule mguu kuweza kurudisha kwenye hali yake na usawa wake. Kwenye jamii zetu kipindi tunakuwa, kuna watu wengi sana ambao walikuwa na matatizo hayo, yani ambayo matatizo hayo mimi nikiangalia yanasababishwa na sababu ambazo ni za kiafya. Pengine ni kutoweza kufanya mazoezi, pengine ni kutoweza kula vizuri, labda kwa sababu hawajui chakula wanakipangilia kivipi, hawajui wafanye nini. Kwa hiyo nilivyopata fursa na kuweza kuona kwamba kweli mimi naweza kubadilisha maisha ya watu kwa kuyagusa direct, nikaona kwamba hiki ndio kitu sahihi na inabidi nikiwekee nguvu. Kuna mfano wa dada mmoja aliyekuja kwetu akiwa na disc bulge, lakini ndivyo muangalia, yani niliona kama mtu aliyekata tamaa. Lakini baada ya muda na yeye kuweka juhudi na kuweza kubadilika, na ile alivyokuwa anabadilika ile taratibu nikiwa namuona, yani inakuwa kama vile unakuza mtoto yani. Kwa hiyo ukimwangalia na wewe inakupa nguvu na inakupa hamasa na kukupa nguvu ya kuweza kuendelea na kutokata tamaa, kwa kuweza kubadilisha pia maisha ya watu wengine. Nikiona mtu anabadilika inanipa furaha kubwa sana. Kipindi takuwa kuna mtu kwenye jamii iliyokuwa imenizunguka, alikuwa na matatizo ya moyo, alikuwa anapata matatizo ya kimwili, lakini kila tulivyokuwa tukitembea kwenda sehemu mbalimbali, walikuwa wanatuambia kwamba mazoezi na mlo kamili, balanced diet,
ni vitu ambavyo vina uwezo wa kurekebisha maisha ya mtu. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kiko hapa kichwani mwangu, na kweli kabisa nikaweza kuwafikia watu mmoja baada ya mwingine na kuona kwamba kweli hiki kitu cha fitness na mlo mzuri ambao umekamilika kweli kina uwezo wa kubadilisha maisha ya watu na maisha yakawa bora zaidi. Kwa mfano, kuna kesi ya dada mmoja alikuja, tukampokea, tukamsikiliza. Huyu dada alikuwa hawezi kutembea steps 10 bila kufunga mkanda, kwa maana ya kwamba mgongo wake ulikuwa hauwezi kumsupport. Na tatizo hili lilianza kawaida, kama mtu ambavyo unaweza ukawa huko na nyumbani kwako unatoa kikombe chini, au una deki au unafuta kitu, na mgongo ukaanzia hapo kukuuma, na ikawa ni tatizo ambalo linakuchukulia hata miaka pasipo wewe kupona. Lakini tulimtengenezea program ambayo kwa wiki 2 alikuwa ameanza kujisikia unafuu ambao alikuwa hajawahi kusikia maishani mwake. Lakini hiyo kitu ilinipa sana mimi furaha na kuona kwamba changamoto ambazo pengine sikuweza kuzitatua nilipokuwa mdogo, nimeweza kuzitatua nikiwa mtu mzima, na hiyo inanipa nguvu ya kutokata tamaa. Kwa hiyo fitness haitakusaidia kwenye matatizo ya kijamii peke yake, bali itakusaidia pia kwenye matatizo madogo madogo ya kwenye maisha yako kwa ujumla.